Kwa jina ni Moses Mereto Molel, natoka katika kituo cha msaada wa kisheria Ngorongoro, yaani Ngorongoro Legal Aid Center. Tarehe 25 ya mwezi wa 11, siku hii ya Jumanne, ni siku ambayo tunazindua rasmi siku 16 za kupinga ukatili hapa kwetu ofisini na wilayani pamoja na kwa taifa zima la Tanzania. Katika siku hii kwanza tutambue maana ya ukatili. Ukatili ni nini? Jamii elewe kwamba ukatili ni dhana ambayo kwa wengine wanaweza kaitazama katika hali finyu au katika maana finyu, kitu ambacho sio. Lakini ukatili ina maana pana ukilinganisha na mazingira, lakini pia na aina na jinsi ambayo pia utokeaji wake, yani namna inavyotokea. Kwa ufupi niseme ukatili ni hali au ni jinsi moja au nyingine katika kutweza au kumsababishia mwingine eza kutoka katika ile hali ya ubinadamu na kurudi katika hali ya eza ya unyama au katika hali ambayo sio safi au sio rafiki kwake, eza na ikampelekea yeye kujisikia vibaya au kuumia au saa nyingine kupoteza uhai. Kwa hiyo tunaposema siku hii ya 16 au siku 16 hizi za kupinga ukatili, kwa nini hasa, chimbuko lake ni nini? Tunaweza kuangalia miaka ya nyuma, kama miaka ya nyuma hivi iliyopita kama 30 mpaka 31. Chimbuko hilo ndipo lilikoanzia, na lilianzia kwamba kuna mambo mengi ambayo jamii ilikuwa ikipitia na watu wengi walikuwa wakipitiwa au wakifanywa sasa kwa jinsi yake, yani wanawake pamoja na watoto wa kike wamekuwa wakipitia katika hali hizo. Lakini kwa zama tulizopo hata watoto wa kiume au wanaume pia wanapitia dhana hii ya ukatili. Kwa hiyo tunapofungua siku ya leo, nitoe wito kwa jamii, kwa taifa, lakini pia kwa makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya wanawake, watoto na hata wengine wenye mahitaji haya kama watu wenye ulemavu. Kwanza kutambua kwamba ukatili inasababishwa na vyanzo mbalimbali. Aidha ni kwa sababu ya ubinafsi wetu au sometimes ni kwa sababu ya mazingira ambayo tumelelewa. Na tukiangalia kwamba tuna mifano mingi ambayo tunaweza tukaangalia ambao wamepitia katika ukatili mbalimbali. Kwa mfano, naomba niongelee jamii ya Maasai na jamii ya Batemi ambayo pengine ndio inanizunguka katika wilaya ya Ngorongoro, ambapo wana tamaduni, wana mila na desturi ambazo hushabihiana, kwa namna fulani hukaribiana. Kwa nini? Huku tunaona ukatili mkubwa, kuna kitu kinaitwa ukeketaji, kuna kitu kinaitwa ndoa za kulazimishwa, ndoa za utotoni, lakini wameenda mbali saa nyingine pia wamekuwa wanafanya ukatili pia hata kwa hao wenye mahitaji, kwa mfano watu wenye ulemavu, kwa kuwaweka ndani na saa nyingine kwa kuwatazama katika mitazamo ya kwamba hawa ni watu walaaniwa. Kwa hiyo nitoe wito mmoja kwamba ni wakati sasa jamii ifungue macho yao na kutazama mbali, kwamba ni wakati dunia imebadilika na mifumo ya kimawasiliano na maisha yamebadilika, kwani tumetoka kwenye maisha ya analogia mpaka sasa tuko maisha ya kidijitali, yani maana yake maisha ya kimtandao. Kwa hiyo pia tunapoweka maudhui yetu tuangalie, kwa sababu tunaweza saa nyingine tukasababisha ukatili pasipo kujua. Kwa hiyo nitoe wito kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, hata wilaya na hata kwenye mitaa mbalimbali na kwenye mashina mbalimbali, kutambua kwamba haki za watu ni thamani kubwa, ikiwemo maisha ya kulinda uhai, ikiwemo kutunza utu, ikiwemo kutunza pia maisha ya wao kuendelea kukaa katika mazingira salama. Kwa nini? Sababu kubwa tunaziona athari za ukatili hupelekea watu kupoteza viungo au kusababishia ulemavu wa kudumu na saa nyingine kusababishwa hata kupoteza maisha yao. Kwa mfano, nina manusura wachache ambao naweza nikatolea mfano. Kwa mfano, kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Veronica Kidemi kutokea Arusha. Yeye ni manusura ambaye amepita katika hali ya kufanyiwa ukatili na mume wake kabisa ambaye ni halali, alimkata mkono. Lakini cha kushangaza pia, baada ya kupitia hiyo changamoto, ikaanza kuibuka kitu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi, kitu ambacho saa nyingine tutabidi tuangalie pia kama jamii kwamba tunawahalalisha uhalifu pasipo kujua, kwa sababu ule muhusika alichukuliwa katika hali ambayo amefanya kile kitu kwa sababu ana wivu wa kimapenzi, kitu ambacho sio. Kwa hiyo saa nyingine